kwenye mradi wetu ni kwamba njia iliyokuwa inatumika ilikuwa ni kuweza ilikuwa ni jukwaa la wakulima, ambalo jukwaa la wakulima limetokana na uwakilishi wa wakulima ambao wapo kwenye vikundi mbalimbali ambao walifanya uchaguzi wa kuweza kutoa wawakilishi watakaowakilisha kwenye ngazi ya kata kwenye hilo jukwaa. Majukwaa yalikuwa yanaundwa na watu 30 ambao watu 15 ni wanawake na 15 ni wanaume. Na walikuwa wanafanyeje kazi? Labda wajukwaa walikuwa wanapewa mafunzo ambayo baada ya hapo wakishapewa mafunzo wanatakiwa kutoa mirejesho. Hiyo mirejesho wanatoa kwa kwenye vikundi vyao, kwenye mikutano ya vijiji, kwenye kaya, kwenye mikusanyiko makanisani, vilabuni na pia kwenye vitongoji. Sisi kama jukwaa, kwanza baada ya kuweka huo umoja wetu, shirika lisilo la kiserikali la Miico lilitupa mafunzo ya sheria za ardhi. Pia lilitupa mafunzo ya utawala bora, na baada ya hapo wakatupa mafunzo ya utunzaji wa mazingira. Tuliweza kwanza sisi wenyewe kutambua haki zetu ziko wapi, na pia kuwafundisha wengine waweze kutambua haki zao ziko wapi.